Ukiangalia kwenye mitandao kuna watu wanahamasishana vurugu. Sasa mimi kama kaka yenu mkubwa, mimi kwenu mkubwa kaka yenu, nimeona mambo mengi sana. Nataka kuwashauri usinunue ugomvi, hasa ugomvi ukiwa ni wa kisiasa. Kwa nini? Kwa sababu magomvi mengi ya kisiasa hawatakwambia ukweli wamegombania wapi, na wala hawatakwambia wanagombania nini. Na kwa sababu hawakwambii wanagombania nini na wamegombania wapi, hivyo siku ya kupatana hawatakwambia. Utakuta wameshapatana. Mwaka 2007 tuna majirani zetu hapa Arusha pale juu waliingia kwenye mgogoro mkubwa sana. Watu wakafa pale. Baada ya muda wakubwa wakakaa wakapatana wakagawana vyeo. Mmoja rais, mwingine waziri mkuu. Kwenye meza ya makubaliano wale waliokufa hawakuwepo, wala hawakuwa ajenda, wala ndugu zao hawakuitwa, wale waliopoteza viungo hawakuwa sehemu ya mjadala, mali zilizopotea hazikuingizwa kwenye mazungumzo, na mbaya zaidi katika waliokufa ukienda kutafuta huwezi kukuta mtoto wa wale viongozi, wala huwezi kukuta ndugu wa karibu wa wale viongozi. Jamaa wataanza kusema tu leo wamekufa 5. Yeye watoto wake wako Ulaya wanasoma, yeye mwenyewe amekaa mahali anakula maisha. Mnajua kuna mgogoro unaendelea Kongo, si ndio? Kila siku wanaripoti watu kwa maelfu wanakufa. Unajua mwisho wa ule mgogoro nini? Wataelewana, watagawana vyeo. Mwisho wa siku wewe na kifo chako na familia yako na watoto wako. Unajua leo nimeangalia picha ile Gaza yote imechakaa, lakini nimemwona Trump ameenda Israel, amepokelewa kwa heshima, ameenda kutangaza mwafaka. Lakini watu wameuana, wale waliokufa wanarudi? Hamna, wamekwenda. Lakini wakubwa wamekutana, wamesaini mwafaka. Wanaoenda kwenye mwafaka ni wakubwa, sio wapambe. Sasa mimi nisingetamani kuona kuna watu wameathirika Nyangao, kuna watu wameathirika Mtama, kuna watu wameathirika Lindi na Kusini, eti kwa sababu kuna wakubwa wanagombana. Waacheni wagombane, sisi tuendelee kutafuta maisha yetu. Ni bora nusu mkate na amani kuliko mkate mzima na vurugu. Kijiweni na kaka mkubwa.